Ben. Chungaji Ben. The apostle of the media. Na huyu ndiye amekuwa katika media. Let's celebrate. Katika mitandao. He has done a lot. Amefanya mengi. Can you just say hi? You are not here. Tusalimie haukuwa hapa. Amen. Praise Amina. God. Bwana asifiwe. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise God. Bwana asifiwe. I think you are more strong than you came here. Naamini ya kwamba uko na nguvu zaidi ya vile ulikuwa. Amen should be bigger than you. Kwa hivyo Amina lazima ikuwe kubwa. Nasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Our city fathers. Baba zetu wa mji. And our city mothers. Pia mama wetu wa mji. My name is Reverend Ben. Nitwa Kasisi Ben. From JCM. Kutoka JCM. Ruiru. Kule Ruiru. JCM TV. JCM runinga yake. Kenya. Na hapa Kenya. Ambayo imekuwa ikipeperusha kuanzia siku ile tulianza. It has been. Na hata sasa tuko hewani. Even now we are still live on. Amen. Amina. I am a colleague to Mother Superior. Reverend Rusi, we work together. That tunafanya is why pamoja, we refer to her as Mother Superior. Tunamuita mama wa juu. We work together in Kameme FM. Tunafanya naye kazi kule Kameme. I bring to you the breakfast show. Ninawaletea ile show ya kiamsha kinywa. 6 a.m. to 10 a.m. Kuanzia asubuhi saa 12. Na si jina ya radio simu naijua. Sasa you know the voice I've been using in the radio? Jina ya radio ni kesho hapa tuko kanisani. No, the name we are being using Amen. For the radio is tomorrow. Here Apostle we are in church. Subi, we are so honored. Chungaji Subi, tunaheshimika. To be given a chance. Kupewa nafasi. To serve and showcase what we can do. Kutumika na tuonyeshe kile ambacho tunaweza fanya. As local media. Kama mitandao ya hapa. I'm so proud. JCM is 7 months old. JCM iko na miaka saba. 7 months. Miezi saba. And broadcasting and international event na kuleta mkutano huu wa kimataifa a plus to us. Hiyo imetuongezea mambo mengi. But more so the voice of God. Lakini zaidi sauti ya Mungu. Being aired through our channel. Ikiweza kupeperushwa katika mitandao yetu. We know that out of this spiritual reawakening. Tunaamini kwamba kuamshwa huku kwa kiroho. We will also get and tap something out of this. Pia sisi tutaweza kupata jambo. May God bless you for this. Bwana awabariki kwa sababu ya hii. Thank you so much. Asante sana for that advertisement and of course we have